Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu ameipongeza Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa ya Zanzibar ZIDO kwa kuwapatia misaada ya vifaa vya skuli na vyakula watoto yatima wanaolelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima Micheweni Pemba. Salum Hamad kutoka Kisiwani Pemba anatujuza undani wa taarifa hiyo. Hiyo kutoka kwa Jumuiya ya ZIDO katika kituo cha kulelea mayatima Micheweni, amesema jumuiya hiyo imekuwa ikijitahidi katika kusaidia makundi mbalimbali ikiwemo mayatima. Mwenyezi Mungu awalipe na wao pale palipokuwa. Awajazie kwa kila pale ambapo wanapahitaji. Lakini awazidishie kwa kila ambacho wanakiona kwamba hicho ni chaheri, basi Mwenyezi Mungu awape bila ya shaka ya aina yoyote. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana Jumuiya ya ZIDO, hasa ndugu yetu Rehan, kwa kuamua kwa makusudi kuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa yatima. Tuseme tu kwamba Jumuiya ya ZIDO imekuwa ikifanya hivi tokea 2018 katika wilaya yetu ya Micheweni, lakini na kwa hili ambalo wamelifanya hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah ala kulli hali. Na sisi tuseme tu kwamba tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie sadaka hii, basi iwe ni sababu ya kuipata pepo na iwe ni sababu ya nyinyi kuweza kufanikiwa katika vikwazo vya aina yoyote. Akitoa shukrani msaidizi wa kituo hicho cha kulelea mayatima, Maalim Bwana Haji amesema msaada huo utaweza kupunguza changamoto zinazowakabili mayatima hao. Na nashukuru sana kwa mara ya kwanza au ya pili kuona kama nimefikiwa na ugeni kama huu, lakini huu ugeni wa leo ni mkubwa kushinda huo uliopita siku nyingi. Mimi nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kuona kama nimefaidika au tumefaidika kuhusiana na watoto wetu mayatima, kwa sababu kuna changamoto kama tunazozitoa au tunazozijua, upande wa chakula, upande wa nguo, upande wa viatu. Kwa hivyo kwa kweli tuseme kama tumefarajika, kwa sababu mwanzo wa Waswahili wanasema mwanzo ni ngumu. Kwa hivyo huu mwanzo tunaoona tuna imani kama atakuja faraja kubwa sana. Hata hivyo, Mbwana ameziomba jumuiya nyingine na watu wenye uwezo kujitokeza kuwasaidia mayatima Kisiwani Pemba, kwani bado wanahitaji kuendelea kusaidiwa. Mimi natoa wito wangu ni kusema kama watu wanacho cha kutoa, wako wafadhili mbalimbali kutoka mbalimbali nchi mbalimbali, hata hapa kwetu Zanzibar wako wafadhili. Kwa hivyo waige mwendo wa wenzi wao wanaosaidia watoto mayatima au watoto maskini katika mitaa. Kwa hivyo wito wangu mimi ni kuambia matajiri kama wazidishe, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasione kama kutoa kwao ni kupungukiwa. Mungu kashahidi kama mwenye kutoa basi yeye anazidishia kile alicho. Ni kiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, Salum Hamad, Island TV.